kutoka pembe zote za dunia, ini Sam TV. Kutoka pembe zote za dunia, ini Sam TV, kituo chako nambari moja. Karibu tuendelee kupashana. Langu jina na famiga kama Unyanja Edwin. Raisi William Samoei Ruto anatazamiwa kuwa mgeni wa heshima katika sherehe za kuadhimisha uhuru katika taifa la Uganda baada ya kujinyakulia uhuru kutoka kwa mkoloni, sherehe ambazo zitaandaliwa Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2022. Hii ikionekana kama njia nzuri ya kutuliza joto ambalo liliwashwa wiki kati ya mataifa haya mawili. Ripoti ambazo tumepokea katika chumba chetu cha habari kutoka ikulu kuu ya Kenya ni kwamba Rais Ruto ni miongoni mwa wageni mashuhuri ambao Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameweza kualika kuweza kufika kwenye sherehe hizo siku ya Jumapili, wakati wananchi wa Uganda watakapokuwa wakisherehekea miaka 60 tangia kujipatia uhuru kutoka kwa mkoloni. Rais William Samoei Ruto anatazamiwa kuondoka hapa nchini Kenya Jumamosi ya tarehe 8 Oktoba mwaka 2022 kuelekea nchi ya Uganda kuitikia mwaliko wake Museveni. Rais wa Uganda Yoweri Museveni, ambaye ana uhusiano mwema na Rais William Samoei Ruto, amelitawala taifa hilo la Uganda tangia Januari 29 mwaka 1986 na kumfanya Museveni kuwa mmoja wa marais katika kanda la Afrika ambaye ameweza kuhudumu kwa kipindi kirefu. Rais huyo Yoweri Museveni aliweza kujitokeza kuweza kutatua mtafaruko kati ya jiji la Nairobi pamoja na jiji kuu la Uganda Kampala, mtafaruko ulioanzishwa na mwanae Museveni anayeitwa Jenerali Muhoozi Kainerugaba. Mapema wiki hii mtoto huyo wa rais alidai kwamba kupitia kwa machapisho aliyoyatoa katika ukurasa wake wa Twitter haiwezi mchukua wiki mbili kabla ya yeye kuweza kuliteka jiji kuu la Nairobi na kuweza kulifanya aliwe lao. Kwenye taarifa iliyotolewa Jumatano ya tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutoka afisi ya rais wa Uganda Museveni, aliwaomba wananchi wa Kenya radhi kufuatia matamshi ya mwanae Muhoozi ambayo yaliweza kuleta hali tete katika mataifa haya mawili. Wapendwa wa Uganda na ndugu zetu wa Kenya pamoja na Afrika Mashariki kiujumla, na wasalimu hamjambo nyote. Ningependa kuomba msamaha kaka zangu na dada zangu kufuatia jumbe za Twitter zilizotundikwa na Jenerali Muhoozi Kainerugaba aliweza kuzungumza rais wa Uganda Yoweri Museveni. Kainerugaba alisema alighadhabishwa wakati ambapo rafiki wake wa ndani rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipokataa kubadilisha katiba ya Kenya ili kumwezesha kuwania awamu ya tatu ya uongozi, jinsi ambavyo baba yake Museveni amefanya Uganda na kuendelea kubaki imamulakani. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Langu jina Unyanja Edwin. Kutoka pembe zote za dunia, ini Sam TV.